Focus Production. Yeah. They call me Isaac Brotich Kitala from Kapkeke Village. Producer Kemboy Kericho. Yeah. Wazazi wangu ninashukuru, enyi umeteseka juu ya maisha yangu na hata pia ya watoto wetu wote. Yeah. Nambari tano. Ah, kweli mama uliniza, ukanitunza, ukanipa vyakula vitamu sana. Mwezi tisa. Ah, kweli mama ulinibeba, ukateseka, ukashindwa kuyala yote mazuri unayoletewa. Ah, na baba yangu mama, hakika ninashukuru. Wazazi wangu ninashukuru, bali mmenitoa ninashukuru, sina ya kuwapa ninashukuru, Mola wabariki ninashukuru. Wazazi wangu ninashukuru, bali mmenitoa ninashukuru, sina ya kuwapa ninashukuru, Mola wabariki ninashukuru. Hey. Nawe baba, uliamka asubuhi na mapema kwenda kazini juu ya kulipa karo. Moja, ah, kweli baba uliva, kiatu kimoja dicho baba ulicho nacho. Si kwamba una pesa, bali ni huruma yako. Unaona ni vizuri sana watoto wako kusoma poa. Wazazi wangu ninashukuru, bali mmenitoa ninashukuru, sina ya kuwapa ninashukuru, Mola wabariki ninashukuru. Wazazi wangu zuri sana. Kuna siku tumelala njaa, tunala yote mazuri kwa niaba ya watoto wote, nami nitasema asante sana. Wazazi wangu.